Waheshimiwa Bibi Nyoro, waheshimiwa wote wale wako hapa leo, na wakaribisha, na nataka kusema asanteni sana kuja hapa leo. Mheshimiwa Bibi Nyoro, nataka kukuonyesha heshima kubwa sana. Marsabit Town, kwa miaka mingi sana tulikosa stima, watu wamekaa kwa giza. Mimi na mheshimiwa Rasmu tukaenda kwa Kenya Power, tukaenda kwa minister ya energy, tukaomba generators, tukakosa generators hapo, tukaambiwa iko generators ya lease ya kukombolewa, tukaambiwa hatuna pesa. Tukaenda ofisi yako na ukatuambia utaweka pesa kwa budget, na hiyo generator ilifika Marsabit baada ya wiki moja. Na kwa heshima na kwa niaba ya watu ya Marsabit, nataka kushukuru wewe sana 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 Mheshimiwa Bibi Nyoro, ile heshima ulitupatia watu wa Marsabit. Marsabit watu walikuwa na nyang'anyo, ikifika saa moja maduka imefungwa kwa sababu ya wewe. Ile hatua ulichukua kutusaidia Marsabit, leo stima generators mbili imekuja, leo tunapata stima na wezi wamepotea. Shukrani sana sana, asante sana Bwana Bibi Nyoro. Mambo ya pili, ningependa kushukuru wale watu walifanya siku ya leo, vijana yetu ya university na wale watu wote ambayo walihusika na mambo ya leo. Napenda kuwashukuru sana, asanteni sana, mwendelee na masomo vizuri, Mungu awabariki, asante sana. Mambo mengine, kwa wageni wale wametoka kutoka mahali sehemu mbalimbali, kuna wageni RENDILE hapa, kuna wageni kutoka Marsabit, Borana, Gabra, Burji na wote ambayo wamefika hapa leo. Kwa niaba ya RENDILE wote naambia asanteni sana. Kama tutakuwa na sherehe kama hiyo nyingine ya Burji, nitawakaribisha sana, karibuni nyote. Na nakaribisha Bwana Bibi Nyoro akaribie. Mheshimiwa Bibi Nyoro, shida yetu ni nyingi sana. Marsabit fulani zinauliza watu, mimi najua wewe unakaa mahali ya pesa kidogo hapo na control hiyo, tafadhali sana kutusaidie. Mambo ya fulani ziko shida kubwa sana. Unajua kule Northeastern mandege ya jeshi wote inaenda huko kutusaidia, kazi zipate pesa kidogo ya chakula huko kwa bajeti, ndio watu wetu waweze kupata chakula. Mambo mengine, Mheshimiwa Bibi Nyoro, wewe uko karibu na namba wan hapo, karibu na utaruto, mahali kama Dar es Salaam kuna shida kubwa sana, watu waweze kupata ID. Tuna shida kupata ID kwa sababu watu wetu wanaenda mbali, wanaenda fora. Wanaenda fora ni mahali watu wanaenda kwa malisho, wanakaa miezi kadhaa huko. Kupata ID imekuwa shida. Tafadhali sana, tungependa tusaidike tupate ID. Ukiangalia mahali zingine town watu wanapata ID, lakini huko kijijini watu hawapati, tusaidie.